Kwa hiyo mkulima ambaye unatusikiliza pia sasa hivi, kubwa ambayo tunalijadili hapa ni kuhusiana na udhibiti wa mazao baada ya mavuno kwa kutumia mifuko ya tabaka. Inawezekana ikawa inashangaza kidogo mtu akisikia unaweza kudhibiti mazao kwa mifuko tu, yani unajua inatafakarisha kidogo. Sasa tuifahamu hii mifuko ya tabaka. Inakuwa na mfuko ndani ambao umetengenezwa kwa material ya plastiki ambayo ipo katika grade ya chakula, kwa maana kwamba inaruhusiwa. Lakini pia inakuwa na mfuko mwingine ambao ni misili ya sulfate. Lakini pia mifuko hii ni tabaka ni kwa sababu pia ina ule upekee. Upekee wake ni kwamba mifuko mingine ya plastiki inaweza ikawa inatengeneza tuseme unyevu baada ya kufungwa, lakini imetengenezwa kwa material ambayo inaweza ikaweza kutoa. Na kuna makampuni mbalimbali ambayo yanatengeneza hizi mifuko. Kuna kiwanda ambacho ni maarufu sana kipo Arusha, A2Z. Lakini pia kuna mifuko ya Pixi, na kuna hizo ni brand names. Kwa zipo aina mbalimbali. Yeah. Na hii inasaidia nini hasa? Umezungumza moja hapa tu la unyevu. Lakini nataka kufahamu zaidi. Ndio. Kusaidia kwake ni kwamba inasaidia uhifadhi au kuzuia wadudu wasije kuharibu. Okay. Kwa nini tunatumia mifuko ya tabaka? Tunatumia mifuko ya tabaka kudhibiti wadudu ni kwa sababu tunataka kutengeneza mazingira magumu kwa wadudu kuishi. Kuna wadudu ambao wanajulikana sana katika uharibifu wa mazao ambao karibia sehemu mbalimbali za Tanzania wanapatikana. Tukizungumzia dumusi ni mdudu ambaye anaharibu sana mazao hasa ya nafaka. Kwa hiyo yeye anashambulia mazao yakiwa yameshakauka. Lakini sisi tunataka tudhibiti kwa kutumia mifuko ya tabaka bila kutumia kemikali. Kwa hiyo mkulima au mtu ambaye anatakiwa kuhifadhi anaandaa mazao, anakausha vizuri katika ule unyevu ambao unakubalika. Baada ya kukausha anayaweka katika ule mfuko, kama nilivyosema kwamba kuna na tabaka mbili. Kuna tabaka moja linaanza ambalo ni tabaka la ndani, lakini kuna tabaka jingine ambalo linakuwa linaanza. Linakuwa linafuata juu ya ile tabaka jingine. Kwa hivyo inasaidia nini? Ni kwamba baada ya kufunga ukishafunga maana yake unatakiwa usiruhusu hewa yote isiweze kuingia, kwa sababu wadudu kitu ambacho kinafanya waishi ni hewa pamoja na unyevu. Kama unyevu umeshaudhibiti kwa kukausha na ile hewa umefunga, kama tunavyofahamu plastiki haziruhusu hewa, kwa hiyo inatengeneza mazingira magumu kwa wadudu wasiweze kuishi. Hiyo ndio inafanya kwamba hawa wadudu wasiweze kuwa katika mazingira magumu ya kuweza kukua. Na hata kama kuna wengine ambao walikuwa wameshaanza baada ya kukosa hewa ya oxygen na hayo mazingira ya unyevu kuwa chini, basi hawaweze kuishi tena. Revocatus, hapa unamaanisha kwamba mifuko pekee inaweza kuhifadhi mazao yako vizuri kabisa kulinda na wadudu pasipo kutumia dawa ya aina yoyote? Ndio. Inawezekana kabisa na imekuwa tukifanya hivyo.